alafu sasa mnatukana baba yenu. Yeye alisema hivyo. Alisema hivyo. Lakini wewe hujaingia kwa chama bado? Wewe hujui na hujamtukana baba yako. Ngoja nikuulize aje. Nani aliingia kwa chama akamtukana babake? Sielewi. Naulizaje? Maybe mkiwa katika mazungumzo na baba pale vile. Did you discuss about Jalang'o? No. Did you discuss about him? Maybe yeye kuingia katika chama na kadhalika. Kulikuwa na any discussion about Jalang'o? No. There were no discussions about Jalas. There were discussions about my maandamano. All right. I was asked ni nini nafanya? Am I interested? Kama vile mnauliza hapa hapa the 47. Yes. Nilikuwa naulizwa baba aliuliza tu hivyo. Wewe what's your interest? What are you doing? Nikamwambia mimi nimekuwa nikipigania watu. Yeah. Unafikiria kuingia siasa? Akasema mimi nimeanza kuona ni kitu nafaa nifanye. Yeah. Tukaongea maneno ya alikuwa anaongelesha stories how to kutumia comedy na kukuwa na side business. Kuna wakati aliongelea story kama hiyo si focus kwa kitu moja. Ndio. Mama tukaongea stories za hizi zinatoaje hizi? Charity. Yes. Akaniambia na she goes to girls schools okay, na anapeleka pads na kuna ile anaenda tukampeleka na kuna zingine mbili bado tunaenda. Okay. Mm.